an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Sasa mimi unajua sita shida kitu moja. Sisi tushide hapa tukikorofana kitu hakuna. Kuna vitatusuhu. Kenye kitatendeka kitendeke. Umesave aje brother yako? Simo brother. Brother. Simo brother. Simo brother na huyu. Unamwangalia ziko ni amejiandika hapa. Wajoi. Atua? Wajoi. Wajoi. Kumbe wewe ni Mkikuyu. Unacheka nini sasa? Ndio mimi Mkikuyu. Unjua na shida unacheka nini? Guys. Mwenye jui wa Joy no. Ni mama Joy, I mean. Unajua kuna watu wengine wanasikiza pale na wajui mama Joy ni nani. Wa Joy no. Moro bro. By the divo mekusewe. Divo mekusewe. Kwa namba ni yangu. Ajoy. Hakuna wajoy. Ebuwa niyabie namba zako za mwanzo 07? 20. 20? 9. 209. 209. And then za tatu mwisho. 799. Hey, hey, hey. Unaona? Hey. Sita ten darling. Wah! Emojis are love. Hey. Bro. Unachukua bibi yenyewe na unamsave ni kama bibi yako. Wah! Hey. Haya. Hata sisi tukisoma message zao, juu zilikuwa kwa huyu, si ndio? Ndio. Sasa tuangalie kama kuna message zingine. Isipokuwa bibi yako. Hebu tuende huko kwa haka. Ei, umeficha watu wengi. 1 2 3 4. Ah, kuna Jerry. Hi, hi tu. Kwani leo utokee hivi? Mimi kwanza nilisema mambo na ushago siezi. Kwanza nikiona warebo wazuri huku Nairobi, sirudi tena. Mimi bibi yangu huwa ako Nairobi, but mimi na tamana ingi kukaa ushango. Kwani mimi ni mjinga star wai katene. Kamambia wacha nga ufara juu. Mimi bibi yako huwa na muona tu huku akizunguka. Is it your bibi wako ukweli? Iyo nayo ni gani? Ama ni kudaganya. Kamambia iyo mambo tutongea tukionana. Usijari about bibi ama nini. Kamambia is okay. Aha, sasa tafuta siku kuja unibaye kikobe moja. Mhm, tukivuruta zile vitu zetu. Mnatutanga nini na Jerry? Wewe unataka bagi na Jerry. Hata ipo kidogo. You mean kuna mtu mwingine? Jerry ni rafiki yake wanaogelea sijui bibi sijui nini sijui. Hebu niambie. Ni nini tena wewe? Yaani ukafanya tu nitoke kwa bwana yangu. Kumbe unakuanga na masaidi chikuko. Amesema hata waika ushago tena. Ameona ule warebo, warebo huku Nairobi ni wengi. Kwa unaonanga warebo? Nacho niambia aje, huyu, huyu, tutamfanya nini? Karo, karo amemuliza hai, hai, tu, kwani uko wapi, ukuji? Haha, huku maeneo yenye, tunezo, akamwambia nakuja hivyo, hata niko kwa njia. Akamwambia, ebu nitie olive hapo ukipanda akamna zenye nilikuwa nimemtuma vitu. Akamwambia sawa basi na mnigawie mkinituma. Akamwambia hiyo haina shida juu. Si unajua tuko limoja. Jesus. Kidogo uko na Jerry? Uko na olive? Nani hao? Nani amesema ni wapenzi wake? Ni mabeste. Sasa kama ni mabeste, lazima kama venye amenifanyia, lazima hata wao wako na mimba. Lazima kwa nani amesema mambo na mimba?
Hivyo. Wewe umesikia nikisema mambo mambo na mimba. Hizo messages. Ni nini? Nini? Kwani sasa wewe umeona kwa ama nini? Kichwa liko na kichwa nini? Uko huku. Sina nilikuwa natarajia kwake. Sasa nataka kutafuta mtoto wangu. Mimi niko na kichwa. Hapana. Na kichwa mekuruka. The lover, lover. Lover, lover. Na emoji za love tena. Who is this the love? Who is it, darling? You my lover. Who am I to you? Ati hi love. Ati hi tu. Kwani siku hizi utaki kupanda huko Nairobi? Akamwambia si eti staki, ni venye hata niko Nairobi but niko kwa best yangu. Akamwambia how comes love na come huko na uwezi nipigia hata simu? Akamwambia ni venye tu nilikuwa nimeitua form but nitakam jioni. Akamwambia unafara sana. Mimi niku tafuti yange pesa, kazi yako ni kulewa na hata unikubuki ukipata yako. Ebu enda ukam tuongea hii maneno ama nikuache uende zako. Nimekushikiria ukiwa na mashinda lakini haunikubuki. Akamwambia ni sawa basi. Wewe ni kwako umewekwa. Wewe ni kwako umewekwa. Unataka kusema mwekwa na kasichana? Eh. Unataka kusema ile temenyumbu wangu unaniambia umeenda Geshabi kuangalia ng'ombe, unaendaka kwa karo? Mndenga kwa karo. Nani anasema karo? Nani anakuambia? Karo kwa Nairobi hakuna mtu wa ushagua hapa. Unasikia? Unanako sweet darling. Eh, kulikishakulima siki kingine. Hebu ni lava. Lava. Lava ni nani? Lava ni mimi myself. You have wife. Wewe si wife. Eh. You have a wife. Uko na bibi bro. Uko na bibi? Mimi ukanitaganya, kuna karo, sijui kuna olive. Wewe ni mtu mtamu tatu. Na anakuweka. Kwanza niambie eh. Na anakuweka yule mkubwa. Ah, sitaka aje. Sitaka yule mkubwa. Yaani, si unajua tu mbona nakupenda. Kidogo kwa nini kuuliza? Unajua tu mbona nakupenda. Kwani tuko wangapi? Bro, kitu moja hata kutuonyesha ati huyu hajui sister yake. Wewe ni tuko wangapi? Naweza tu rudi kwako. Unajua ni mimi tu nilikuwa. Wewe ndio brother yangu ule mkubwa. Naweza tu nisamehea babes. Mimi sikusamehei. Mwenye shika simu zako ati mwenye. Nipe. Babes. Lazima nitoe hii namba. Naomba kwa tena. Baba yako huyu ya bibi yako lazima mpigie kuja hapa. Naweza kufanyia hivyo. Kwanza mpigie kuja. Labda kwanza nioge na yeye nione kama atakuja. Ona sasa bwanangu alinikata sasa. Sasa hii huwa kama utakujua hata yeye. Mimi nitikia kingi. Nini? Mimi hapana. Tunaachaniano hapa. Sitawai tena. Sitawai. Hapana, tunaachaniano hapa. Hapana, sitaki. Hii mimba nitatoa ama nitafanya nini? Wewe ukitaka kutoa aende utoe. Si yangu. Simu zako nishachukua. Mbara lazima tupigie huyo bibi yako tuongee na yeye. Si umeniambia si yangu. Hata umzalia watoto 10. Umetoka kusema oh. Tulisema sijui kazi. Kazi. Tulisema sijui hiyo. Mara sijui hatujapelekwa out. Mara sikupelekangi out, sikupiangi pesa, si ndio? Itakuwa tu nalisha ng'ombe babe. Hapana. Hii tunaachaniano hapa. Wewe sasa ona. Tulie sagi. Ona mbebe. Tulie sagi tena. Tunaachaniano hapa. Kwa nini unatetea mambo kama hii sasa? Unasikia amewekwa? Nilikwambia kitaguramba. Unasikia kimewekwa? Sasa ndio wapi? Kumbuka nini? Ndio kuna kitu ninakumbuka. Umeniambia mpaka Joan si wangu. Umeniambia hivyo? Si unajua wakati wa mashida. Nini? Watu wa mashida nini? Pete ulitupa. Yangu si ndio hii? Sasa mimi naona mtumbufu sana. Yangu si ndio hii, yako iko wapi? Sasa mingi sana. Mara unapoka huku, mara unapoka kule. Ah, sasa nitarudi kwa wewe. Uongo, ni mara mtu wa uongo sana. Babe. Sasa tu mimi. Yangu ndio hii, yako iko wapi? Shetani, nilikuwa tu shetani. Shetani nini? Ni shetani. Sitaweza. Hapa hakuna mambo ya shetani. Tutakuwa hata tunaenda church. Nilikuwa kitu moja. Kanisa nini? Nani? Naona nini? Kwa una macho wewe ya kuona? Hauna macho sasa hizi? Babe. Hai umeona? Babe, hata nitadelete namba zake zote. Sitaweza. Bado ukidelete bado ni bro. Mpana, simu ilikuwa yako. Babe, nipe tu line yako niwe tu na kanana. Hapana. Mambo yako mimi. Sikia. Hata mistaki, hata mistaki. Hata mistaki. Hata mistaki. Wewe umtaki na kuingia pamoja. Wewe anapokoropoka. Bana kwa huyu. Unajua tu first love. Wewe bwana uko na mwingine. Siko najua anaruka kichwa. Wewe sasa hata wewe uko na mtu mwingine. Siko anakana uko kichwa. Anaruka kichwa, ameruka kichwa wapi? Wewe unaona vile anaruka. Kuna mali umeona ameruka kichwa. Ndio huyu. Mtu wako ndio huyu sasa. Sasa huyu mtoto. Bana anasema vipi atatoa? Uko na mtoto, si yako na mtoto wako. Sichukue mle. Hai hapana, sikutaki. Sikutaki hata mimi. Nikataa. Hala. Kwa ule mtoto. Mimi sikutaki. Babe nini? Hakuna mambo ya babe hapa. Hata taitu nitarudisha kwa. Hakuna. Give up mimi. Ngoja, taito gani tena? Eh, mimi sasa give up. Mimi nimesema hata ukinipea 500 babe. Na nauliza, umetaja mambo ya taito. Taito gani tena? Nataka kukupatia kitu kingine. Kuna kitu kama hiyo. Mimi nasema aje, nitakuwa tunaenda kulima nyanya. Ah, umetaja mambo.
Nimesikia umetaja mambo ya title. Umetaja mambo ya title. Usikaribia mimi. Oya bro. Bro. Kibaki. Unaona hapo? Kwani mlikuwa namchorea kuniiba mtaito? Nani? Eh. Wewe ndio unaona leo mimi. Sasa nyai kumwona tena. Sasa nyamaza hiyo maneno yako. Ndio unaongea na bwanangu. Ah, sikia umechosha sasa akili. Oya. Sasa huyu mmoja anachosha akili. Saki. Huyo ni mimi obvious si wangu. Umeambia ni wa bro. Anasikata lakini tumesema haezi zalisha. Haezi zalisha. Tunasema mtoto wa kwanza si wake. Si wangu. Nina amekuwa wangu. Tena. Unaona kitu nimeanishtua umetajia title. Hala. Umetajia title. Sitaki mambo yako. Unaona ukaruka akili. Title yangu iko wapi kwanza? Please. Mimi ndakuanga tu hapa kwa roho yako. Sasa hii uyuko. Nani wewe umeruka? Umeruka. Hala kwa sababu umeenda kutampeleka sewage, sijui kumpeleka sewage. Si ndio unasema mtamflash? Ako sewage. Anasema anamflash. Anamflash. Si ndio uruka na sio. Anatoa juu na mwacha. Unasikia? Anatoa juu na mwacha. Chukua ugawe na yeye. Uruka kichwa. Ana kwa cho. Nani? Kwa nini ukaingilia mambo yangu? Ni wewe mwenyewe kile yako. Nilikwambia hiyo kitu yako na ulikosa. Makosa yao. Makosa ni wewe. Makosa yenu. Nyinyi. Hata yako na makosa. Hata yako na makosa. Ni mimi sasa nimekuwa na makosa. Nikuulize. Nikuulize kuna plan mlikuwa naye nayo, mnayo? Babe tu yangu tu ni mapenzi kwako. Hapana. Mimi yangu. Unasikia nasikia ukisema plan zake zimeungua. Unaniambia. Nimesikia ukisema plan zake zimeungua. So kuna plan mlikuwa nayo? Achana hiyo mambo ya plan. Mimi nakupenda. Bro, kwani kuna plan mlikuwa nayo? Wewe mimi najua plan gani? Unaniambia ni plan gani? Nasikia mlikuwa na plan. Hebu kwaeleze. Hata kwaeleze. Nisamehe. Hebu ngoja niambie. Hebu kwanza ngoja niambie ni plan gani mlikuwa nayo? Hakuna. Ilikuwa tu tuendelee na maisha yetu. Ah, kuendelea na maisha yetu mkiwa na bro kwa kichaka. Huyo hata simkai bibi. Ati umjui? Namjua lakini sasa please naomba tu. Yego niende ukahutie. Mimi usinishike. Please tu. Hebu nione mtu anafanyanga. Nimekuwa nikakwambia. Sis, waacha kuongea vibaya. Cool yourself down. Na utaki kusikia. Mimi usinishike. Sasa please. Mimi umenitusi. Oh. Hadi kwae, ni hebu niachilie. Mimi niachilie. Ndio huyo. Wewe ndo kae na yeye. Mtoto brother yako ni kama wako please. Nani? Oh. Ni kama brother. Unajua hata kuna wenye wao kwa mtu anachukua bibi yake. Hiyo hiyo si kikwetu. Si kikwetu. Naomba tu unisamehe. Mimi siwezi kusamehea. Kwani umesahau kwenye tumetoka na wewe? Umesahau kwenye tumetoka na wewe? Mchukue. Enda mkae na yeye. Mimi achana mimi. Babe. Mimi usinishike. Kumbuka tu. Ni doka utie. Kitu moja nishawahi kufanyia tu. Gani? Kitu moja tu. Hiyo unaona hiyo yote. Hata nikumbu, hata nifanye nini? Iwezi kumbu, iwezi ingia. Last chance, nipe last chance. Haiwezi. Ah no na chance hapa. Mwisho tusitawahi. Hapana. Abuenda kwanza. Abuenda muongee na yeye kulelea mtoto. Mimi abu achana mimi. Naweza kuona sisi. Ah saki. Ongea naye kulelea mtoto. Sasa nitaenda wapi akibeba? Mimi ongea naye kulelea mtoto. Mimi obvious mimi siwezi kana au kwa mimi babu. Achana huyu babe. Hata ni saki. Afadhali ungetafuta mwingine lakini si bro. Ah hapana saki. Naomba tu. I will never ever in my life. Nitakupenda na roho yangu. So mimi unaona mimi si mzuri. Ukaenda kwa big brother. Ni roho. Brother yangu mkubwa. Afadhali anitanganya. Afadhali na amewekwa. Kitu kingine amewekwa.
Acha anakuwekwa, acha aende akaeko na mama. Mimi acha tuende na amewekwa. Babe, turejoe pamoja. Amewekwa. Turejoe na aka katoto. Anaweza kuwa kikijana babe. Nini? Kanani? Kangu siwezi lea huyo. Si wangu. Ndio huyo. Pesa staki. Anaweza kukupatia rafia tani yote. Ndio huyo. Kwa hivyo pesa mimi nikikupea. Pesa mimi nikikupea 2000. Naomba. Natumianga bro ucha. Natumianga bro ucha. Na yeye anajua kama ako na bibi mwingine ndio maana nikafanya hivi lakini naomba tu nisamehe. Nikijua ako na bibi mwingine singefanya. Mimi siwezi kusamehea obvious. Hiyo unajua. Babe, si uliniahidi tu. Ni kuahidi nini? Nini? Kwa uzuri na mabaya. Kwa mabaya ni hizi sasa wewe na bro. Babe, ukinieka pete simu ndio utawai ni acha si umetoa. Na ulitoa. Yangu sijatoa. Yako ulitoa. Babe, tunaomba hata ukaweza nieke nini? Unieke tu ingine sasa. Hapana. Siweki. Kwani kama inakaa kama kwani kama kama ugali penye unaweza kula asubuhi na jioni. Hata Yesu alisema tu tuwe tunasamehe mara 7. Mara 7? Tu nisamehe babe. Mara 7. Basi nisamehe tu mara moja. Sitaki hii tu na sita. Ndio bro, kana yeye. Mwambie agurele mtoto. Mimi siwezi lea mtoto. Obvious. Hiyo hata unajua. Siwezi lea mtoto si wangu. Tumre tu si wangu. Kumbuka tu. Si damu yangu. Hata kama babe. Hata John umeniambia si wangu. Si ulikuwa tu unanipenda. Hata John umeniambia si wangu ni wake. Lakini si ulikuwa unanipenda babe. Alikuwa anakupenda lakini bwana unamuonyesha in life. Si ndio? Nimekuja kujaribu. Ati wewe hawa watoto si wangu. Kwani tumewapata vizuri. Babe, you may realize you are the only one for me. Wewe ndio unasema I'm the only one. Haya, ona sasa huyu mtoto ni wangu. Tuenda kusema kwa kuna yeye kwa tuone kama mtoto. Sasa wewe ni wewe kuja na hiyo story ya kusema mtoto ni wako. Sasa nimesikia kuna mwingine, sasa nitajuaje? Sasa ni wangu ama si wangu? Wewe fanya hivi. Wako si huyu umesema. Wako si huyu. Sasa hiyo mdomo. Huyo mwingine. Huyu ni wake bado. Si wangu huyu, huyu ni wako. Mwenyako kwa nyumba. Mwenyako dekea saa hii. Ameniambia si wangu. Unasikia vizuri hapo kusema huyu ni wako. Mwenyakodekea si wangu ameniambia. Unasema hao watoto si wao. Unajuaje kama huyu ni wangu au ni wako? Wewe unasema watoto si wake. Ameniambia sijui kazi. Kitu yenye iko ni sijui kazi. Pimwe, mimi nataka tupimwe, hata siamini hao. Mimi sijui kazi, si umeniambia hivyo. Ukinitusi huku, umeniambia sijui kazi. Sasa tungesema na watu watuzani. Naona sasa nipate mtoto nje, lakini sasa nimesema sijui kazi. Babe, lakini sasa sijui. Ujui lakini utakuwa sawa. Naona unarudia tena unasema sijui. Nakwambia utakuwa sawa. Tutaenda usipe mama. Bure mtoto. Hata huyo Johani mwende mrena yeye. Babe, kwenu. Hata huyo Johani mwende mrena yeye. Kwangu leo Johani. Sweetheart. Please. Chukua vitu zako uende. Si kwangu. Usikii maneno yangu. Nini? Nisamehe. Na ujue kila kitu yenye iko huko. Si unapenda Joy? Naenda kuchoma yote. Nisamehe juu ya Joy. Si Joy ni mtoto wetu na unakapenda. Umeniambia si wangu. Umeniambia si wangu. Na unampenda. Please forgive. Lakini umeniambia si wangu. Mimi mbona sinapeleka mtoto deki asubuhi? Acha na hiyo maneno. Nena mimi nimeshidwa. Bwana upeleke mtoto deki ya. Babe, na baba yake ako. Mimi napeleka mtoto deki ya na huko. Ananichukulia maiti lakini saa hizi nimerealize you are the one for me. Shetani. Babe, ni wewe tu. Mimi usinishike. Acha na mimi. Tuache nikuguze tu nisikie. Hapana. Ah! Siuko naguza bro pale kwa mto. Nimeona tu hata huyo. Na selfie. Eh, na selfie. Mimi hata sitawahi kuwa na smartphone. Utanipea kadunda. Mimi hapana. Mimi nataka ugara kadunda. Ni wewe tu utakuwa nitakuwa tu nimesave na Joy kumpe. Na hata kitu yenye nilikwambia hii simu yenye iko na bro. Ni mimi nilimpelekea. Yeye ununulia atakununua nyingine kama hiyo. Na mimi nilimpea. Bro, hiyo simu yako nayo. Bacha na hiyo yote. Kaki. Imnunulie hiyo mpya. Twende tu hata tunafaa twende tu. Na hiyo siku nilikununulia hii. Ndukisha mtoto. Kia kahawa, babe. Sawa na hiyo. Ah, tikahawa. Mimi kwangu sikutaki. Babe, sio ndo mimi nimependa kukupikia smart unasikia roho imerudi. Sikutaki. Haiwezi rudi. Naomba tu msamaha. Hebu anza pigia bibi huyu. Babe. Eh, anza bibi huyu apigiwe. Sasa wewe unaona mambo yenyewe umekuja kunileta. Ah, wewe acha mimi siongelee. Mara kwa huyu kwa huyu kwa kafarasi ni plan gani? Nimesikia uko na plan. Kuna plan gani ungetaka kumkupania? Wewe ukaniweka mimba? Huyu mtoto nikutupa nitatupa? Ngani? Huyu mwenye yako kwa mimba? Unajua kama ni wangu ama ni ya huyo? Eh? Ama ni huyo mbibu yangu ndogo. Unataka na wewe? Unajua kama ulikuja kuniweka box? Bwana wangu si alikuanga mwezi mzima nje. Unajua? Unajua kama ulikomeka nini? Nilikuweka nini wewe unajua nilikuwa nimeweka nini na nilikwambia niko unajua kama mkomela naye kabla aende hiyo siku sasa tukifanya hiyo hesabu temenye alienda na hii mimba haipatikani nini unajua wewe unajua kukaa mimi siji kukaa nataka utangaza mimi na niko kazini wewe acha acha mambo yako so ngoja nikuulize so hata nilikuwa nalala kwangu ile siku nilikuwa kazi nje ni shetani tu si unajua tu babe mimi hata sijifanyika so alikuwa nalala kwangu ile siku nilikuwa kazi siji kulienda acha lakini sasa nimeomba tu ile siku nilikuwa nimeendea tu kutu Mombasa so alikuwa huko kwangu bado babe Aiwa nalala kwangu. Ni shetani. Hata sijui ama ni stima zilienda nikaona tu nikasikia kama ni wewe. Ukasikia kama ni mimi. Nilisikia tu kama ni wewe. Ukasikia ni mimi. Nilisikia tu kama ni wewe tu babe. Hata stima ilipotea huwa. Hata nilikuwa tu napanga kukuambia tu. Nilikuwa
Lakini babe. Nini? Unanipenda? Hmm? Ndio hiyo. Sasa hizi naisha ni hapa. Babe unipendi? Mimi sikupendi sasa hivi. Unataka kusema unipendi? I don't need a babe. I don't need a Mia. Kama unipendi basi nirudishe tu kwako juu ya Joy. Nini? Joy. Kwangu? Si unasema hao watoto si. Wewe bro usiniambie uko na watoto wangapi? Wawili. Uko na mume mwenye ana shule? Huyo kwa shule na mume na huyu mwenye kodekea. Uliniambia utafanya kitu chochote juu ya Joy. Kama unapenda Joy na kuomba tu. Babe, si unafanya kitu chochote juu ya Joy. Huyo mwingine anamwendea shule, si ni mimi? Ni wewe sikatai, lakini uliniambia je? Na mwenye kodekea pia ni mimi. Uliniambia tukipata Joy. Na kumpeleka ni wewe. Na kumpeleka ni mimi. Kwa hiyo yote si huyo mwingine wa shule ni unatokanga na yeye asubuhi. Babe, ujui Kenya anakuranga ranch. Ndio maana nakupenda. Mimi ni wewe. Ujui Kenya anakulala ranch. Tu wewe, you are the only one. Ni wewe. So, katikati ya watoto wawili, mmoja ndio wangu, si ndio? Babe. Hata huyo. Ama wote si wangu. Hata huyo atakuwa wako. Tuleo wote pamoja. Unajua watakuwa tu blessings. Pengine atakuwa president wa kesho. Babe. Na huyo mwenyewe. Acha na huyu babe. Na na uende na huyo mwingine wake. Nitaenda wapi? Niachie tu wangu. Sasa wewe wangu ni mgani katikati ya wao? Mwenye yako shule ama mwenye yako dekea? Tukikaa chini nitakwambia. Nakuuliza, Joani ni wangu ama ni Joe? Wangu ni mgani? Hata mimi nilisikia akisema watoto si wako nikashindwa ni mgani wako? Babe. Wangu ni mgani? Joe ni wako lakini Joani si wangu. Si wako but ni wake. So unaniachia Joe mimi? Ah ah, juu ya Joe tu nirudishe kwako tulea hao watoto pamoja. Obviously mimi unaniachia mmoja wangu. Sasa, nitaenda wapi? Uende na muende hivyo mkio hivyo watatu. Sasa nitaenda kwake na mko wa nne. Sasa hata mko wa nne. Sasa hizi yako na bibi yako na said chief sijui ni Karama ni Oliver ama ni nani. Sasa hii mko wa nne sasa mtaenda hivyo. Una mwingine? Babe si unanga mwingine ni mimi tu. Hapana. Sitawahi rudia. Sasa hii mko wa nne. Babe, ah ah, tuko wa nne lakini mimi ni wako. Mimi nimejitoa hapo. Hapana. Babe, mimi sina tuacha tukiwa wawili kwa nyumba. Mimi na Joe. Wewe na Joan. Hadi Joan namtaka kumtupa na venya nakuitaga dad. Babe, niokorea. Babe, na venya hadi unamuitaga dad. Nakuomba tu. Wewe unaniachia tu, unaniachia tu mama yangu. Nakuomba tu babe. Asijui kwa nini dhamiri zangu ziliambia nikasema tu niite tu Joe. Jina ya mama yangu. Joani kakataa. Lamini zangu zikakataa. Na sisi kwangu. Mimi obviously nikakulipia tu bill. Nikakulipia bill zote za hosi. Bado uko na receipt wewe. Nikakulipia tu bill zote za hosi. Leo nimepata sikuwa umeokoa 50 wewe. Sawa. Sasa nyinyi unajua mtaki kusema wewe unataka tu niite bibi yako ajue kenye kina happen. Wewe unataka kuongea na yeye nisikie kama ako around. If ako around na mpinia location akuje. I don't have a pin. Mpigie. Sasa nipigie. Mpigie. Pia sasa. Apigiwe. Kwa nini apigiwe? Hata nataka kumuona hata hujai mleta nyumbani. Wewe ni bibi nataka kwenda na bibi yake. Hapa asiko kwenda nataka hata sijai muona. Sio na bibi ya bro. Naweza penda hata kumuona. Hujui bibi yake? Ah, mimi hata simjui hata nasikia. Nasikia za yuko na bibi. Yeye anakuwa kishagi ni nini? Kishagi, kishagi. Anapotaka kwa kufanya nini huko town? Nakuuliza. Si nimesikia mwenye unamechat na yeye. Ah, safi. Kwa hivyo hata hapo huku. Kwa hivyo hata hapo huku. Hadi. Unaona mwenye nimeongea na yeye kwa simu? Si umesikia ni kama akaona ile bibi na yeye ni yeye nakatalianga ushago. Eh, kwa hivyo wewe unakatalia ushago. Ndanganya tu bibi yangu. Kuma najua huku. Eh, eh. Uko na bibi. Sikia kujifanya mnini? Achana. Aya. Achana na huyo bibi. Eva bibi yako yuko huku. Kwani hiyo hapa ni mwezi. Babe. Wewe unakatalianga tu ocha. Sasa mimi natumia kasuru ndajuaje? Atuluru na hiyo nilikubalia. Hala. Hiyo nilikubalia. Achana hii maneno. Yote achana nayo. Mimi ulikuja kwangu kaniambia una simu. Hata nitaokoka sasa. Yeye alikuwa anakupigia hiyo. Babe, nitaenda nitakuwa hadi naenda church, naenda kuwaya. Mimi nakupigia una simu kumbe. Hebu tuone kama atachukua. Tuone. Hello? Hello? Mambo? Poa sana. Oh, hi. Wewe ni sijui jina yako? Aha. Kuna mahali nimetua na baba yako? Aha. Niko na kuuliza. Yes. Hebu ki. Ai to kama huu. Wewe usijichanganye wewe. Kutoka kama huu man. Hello? Hello? Ndio nasema? Yes. Unajua boy anaitwa Kamau? Ako na dread hivi mrefu. Namjua. Ni nani kwako? Anakuanga boy wangu. Boy yako? Ni boy yako ezin mzee wako kuoana au ni mtu hamjaona na yeye? Okay, ni mtu tunajuana. Mhm. Lakini kuoana bado. Oh. So mnajua. Ndio tulikuwa tuna plan. Okay. Uko huku Nairobi ama wewe uko Shago? Niko huku Nairobi. Nairobi? Eh. Sawa basi. Si hebu nikupinie location ukam press fulani nataka. Aha. Ah, kuna venye ameniambia. Aha.
Muko na biashara mlikuwa mwanzie. Aha. So ningetaka ukamu tuogere hiyo story. Unajua tu simu yangu. Si unaweza kama? Maybe unipe 20 to 30 minutes nitakuwa nimekuja. Ni wapi hapo? Sawa, hebu nikupinie location ukuje. Sawa. Chukua hata sitaki tena hata ikae hivyo. Sawa, nakupinia saa hii eh. Sawa. Sawa, na usinidanganye aki. Nitakuja. Na usistuke, mimi si mtu mbaya. Hapana. Ni sawa. Haya. Hii jaribika kwanza inawaka vizuri. Si unipasua kio? Guys, hebu tupin location. Tumtumie kwa WhatsApp. Aha. Sulipasua kio? Kisema ni mtoto wangu. Hata ikaibu. Hata alipasua kio wapi? Baby sitaki tena. Ako shule. Nataka tu niwe. Nishatuma location guys. Mimi sijui nini hawa wanagombana. Mimi hata nimechoka na story yao. So hebu ni goje huyo madam tuone kama atafika. Stay tuned guys.